Naperesi, naperesi, mene mene tekeli naperesi. Ila poji kwa zawa iluliwa, ulifinyange jinsi upendavyo. Nimekuja kwako jinsi nilivyo. Ere ata ya tata, tigari wako kare na kare. Usiwe na hofu wala ndugu kukata tama. Twakushukuru e Bwana Mumba wetu kwa ulinzi wako na fadhili zako. Kwa mema yote uliyotutendea hatuna cha kukulipa.